Sema umefanyika ukumbi wa mopoka Young Africans Fiston Mayele kwa Faisal Salum Abdalla na ndani huko Sisi. Majaliwa Juma bado mpira nao Majaliwa anakataliwa na Ngoma anachukuliwa ile watafanya nini sasa katika lango la Geita Johnny imechukua dakika 9 tu wananchi kutangulia kuandika mpira ule ndani ya lango style zile zile za Fiston Kalala Mayele wanatetema wanatangulia hapa vijana hawa hiyo style ya kutetema sasa bao la kwanza alijaribu kwenda akapita akaingia katika penalty box akaenda kusukumizia tu kwenye zile kamba tano kwenda kuchunga hiyo mapigano Clement Mzize Clement Mzize akiwa anaonekana kuifanyia kazi nafasi ambayo amepewa ya Fiston Kalala Mayele anaweka ndani ya kamba Hamdun Chris Yanga Safika Navarro wakiwa wanashangilia kweli kweli Yanga on fire Clement Mzize tazama kona ambayo alikuwa amechongwa alikwenda kucheza David mapigano akaupaka mafuta akabaki pale pale alipo Clement Mzize ambaye anajua sana zilipo wavu ama zile nyavu ama zile kamba zilipo na kukwamisha ndani ya kamba watanguliza wananchi michezo heda hii kumwekea Clement Mziza Mziza na sasa imekuwa ni kweli Clement Mziza anawarejesha mchezoni wananchi ana level scoreboard ilikuwa ni offside mwanzo lakini hii ya pili ni yenyewe kwake msimu huu ligi kuu alifunga hat-trick katika mchezo wa kwanza wa pili ya kupata kitu wa tatu anafunga bao lake la tatu bao zuri kabisa utaona ubora hawezi kushangaa ukiambiwa ni mchezaji